Unaweza vipiwe. Je, wewe uko katika kusudi la Mungu? Unaweza vipiwe. Kuishi kwako kile Mungu amekufanya uishie ndicho. Unaweza vipiwe. Wewe uko tu ama kuna ile kusudi la Mungu. Mimi am very happy. Maana niko katika mapenzi ya Mungu. Hii ndio alinipea. Nifundishe ukweli, niombe ufumbavu wa kiroho. Unaweza zifiwe. Je, wewe nakutana na mtumishi wa Mungu hapa, unamsaidia aje? Maana ninajua ndani yake ako na roho ya kulipua kilicho ndani yako. Unaweza zifiwe. Wewe uko tayari kilipuke. Unaweza zifiwe. Sisi tumeumbiwa tuishi kwa kusudi la Mungu. Yesu anasema, ninawaombea na siombei dunia, maana wao si wa dunia. Anamaanisha nini? Tunaweza ishi katika dunia, lakini tusiishi maisha ya dunia, maana sisi si wa dunia. Haleluya. Hii kitu sijui kama inakuelea. Kuna maisha tunaishi hapa duniani, lakini hatuishi kama watu wa dunia. Yesu alielewa dunia ina mtindo wake. Yesu alielewa dunia ina mwenendo wake. The world has its own patterns. Dunia inasema kuwa na mabwana wawili. Dunia inasema kuwa na mabibi wawili. Dunia inasema kuwa na mpango wa kando. Dunia inasema kijana na msichana kwenda pamoja si shida. Lakini Yesu asemi hivyo. Anaweza asifiwe. Kuna kile kusudi Bwana ameweka. Waefeso Paulo anatuambia, ndio mkae katika utakatifu. You be blameless. Yani mtu ambaye ana mawaa. Haleluya. Ninaongea na mtu. Ninasaidia mtu. Hata kuishi wewe, anza kuishi maisha yako. Bwana asifiwe. Mtu akiokoka, kuna maisha ambayo anaacha kuishi yeye. Hiki kiumbe unaacha akijaumba kiishi. Kuna kile kinaishi. Haleluya. Yesu anasema, mkiniamini mimi, nitakuja mimi na Baba yangu tuishi ndani yetu. Nini? Bwana asifiwe. Na anazidi na kusema, aliyepata mwana amepata uhai. Kwa hivyo aliye wa dunia ni mfu. Aliye na mwana ni uhai. Unaweza ishi katika dunia na huyo mfu uliyekufa, usiye na uhai. Lakini ukiishi dunia na unaye mwana, una uhai ndani yako. Unaweza asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. I was teaching. When one starts living in the purpose of God, ni wakati gani mtu anaanza kuishi katika kusudi la Bwana? Unaweza asifiwe. Number one, when one